uchaguzi. Ya tuletee ile kasheshe. Mimi nishamwambia mzee wa kitendawili, tafadhali mzee, tunakuheshimu, lakini mwaka huu hatutakuruhusu urushe mawe, na utapanga maandamano, na utajiapisha. Tunakumalizia asubuhi na alafu unakwenda nyumbani. Ama mnasemaje Changamwe? Tunaelewana? Mnakubali? Mimi nauliza nyinyi watu wa Changamwe, wacha tuambiane ukweli. Wacha tuambiane ukweli. Huyo mtu ya kitendawili si aliangaisha ule Moi mpaka karibu serikali yake apindue? Si alikuja akaangaisha Kibaki? Mara anamuuliza Kape, mara anamuuliza sijui nini. Si amekuja akakoroga Uhuru mpaka ampeleka kwa Rege, mpaka ikaenda ikazama ikakuwa Nala Mvui, mpaka saa hii bei ya unga imefika 230. Ukweli ama sikweli? Hata yule Kalonzo wetu, si huyo mtu ya kitendawili amemwangaisha? Amemwangaisha, hajamwangaisha? Hata nyinyi mnajua, si Kalonzo alisupport huyu jamaa, huyu mtu ya kitendawili mara mbili, 2013 na 2017. Sasa juzi Kalonzo akamuuliza, tafadhali bwana, sasa mimi nimekuunga mkono mara mbili, si urudishe mkono? Ule mtu wa kitendawili alikataa? Alikataa, hakukataa? Imagine, mimi nikaangalia mpaka Kalonzo akakubali. Kalonzo akakubali kumuunga mkono, si ndio? Mimi sijui alimpatia nini Kalonzo. Mimi nashangaa huyu mtu ya kitendawili.